بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وعلى صحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أجزانكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليو توانزا مفلوليزويتو أمبيا جو الإسلام نميشا. Hii haina maana kwamba hatutaendelea na mfululizo wetu wa Shia ni nini. Tutakuwa twasoma Ushia ni nini, na vile vile tutakuwa twazungumza juu ya Uislamu na maisha kama tulivyotangulia kutoa ahdi. Kwamba moja katika sababu kubwa ya sisi kuweka majlisi hizi kila mwezi ni kuelezana juu ya Uislamu. Haya mengine yametokea kwa sababu ya hali ya mambo, kwa sababu ya dhurufu ndizo zilizotulazimisha tueleze watu Ushia na itikadi zake. Na kwa kuwa bado dhurufu zenyewe hazijaondoka, hali ya mambo zenyewe hazijaondoka, kwa hivyo tutaendelea vile vile. Tutaendelea na kueleza akida za Kishia. Tumeingilia katika masala ya akida, tutaendelea nayo, lakini tusipoteze wakati vile vile tukakosa kuelezana msimamo wa Uislamu juu ya maisha. Na tulisema kwa nini tuanzisha mfululizo huu wa Uislamu na maisha. Ni kwa sababu mara nyingi sisi tuambiwa kwamba Uislamu ni mwendo kamili wa maisha. Sasa tukiwa tuzungumziwa Kiingereza, huambiwa Uislamu is a complete way of life. Lakini tukishaambiwa hivyo basi umekwisha. Yaani mara nyingi huelezwa sisi kwamba Uislamu ni mwendo kamili wa maisha, wakati tunapotaka kuonesha kwamba Uislamu si mambo ya ibada tu. Lakini nani katika sisi anayeuona Uislamu kwa kuwa ni mwendo kamili wa maisha? Katika maisha yetu ya kila siku hatuyaoni hayo. Kwa sababu kama Uislamu ni mwendo wa maisha, mwendo wenyewe utakuwa umetokana na misingi mikubwa ya Uislamu. Hatuwezi kusema Uislamu ni mwendo wa maisha kama misingi mikubwa ya Uislamu haisemi Uislamu ni mwendo kamili wa maisha. Na misingi mikubwa ya Uislamu ni Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hivyo ni lazima Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ziwe za tuweza na kutuonyesha na tukaweza kuona kwamba Uislamu ni mwendo kamili wa maisha. Kwa maneno mengine, sisi katika maisha yetu kawaida tuna matatizo. Tuna matatizo mbali aina mbali mbali kama nitakavyoeleza. Sasa kama Uislamu ni mwendo kamili wa maisha, itabidi Uislamu uweweza kututatulia matatizo tulionayo. Kama matatizo tulionayo hatuyapatii kumbuzi katika Uislamu,
itakuwa ni maneno tu kwamba Uislamu ni mwendo kamili wa maisha. Kama kitokewa na matatizo yetu, yawe ya elimu, yawe ya kijamii, yawe ya kiuchumi, yawe ya kisiasa, na ikawa hatupati ufumbuzi wake kutoka katika Uislamu, hatupati ufumbuzi wake kutoka katika Qur'an au katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa sallam, itakuwa Uislamu si mwendo kamili wa maisha, kwa sababu kutakuwa kuna matatizo ya kimaisha hatuyapati ufumbuzi wake katika Qur'ani wala katika sunna. Tutaweza tu kusema Uislamu ni mwendo kamili wa maisha kama tutaweza kutoka katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata majibu ya matatizo tulionayo. Katika mfululizo huu tutakaoendelea nao kila mwezi inshaallah, leo ikiwa ni mwanzo, tutakuwa tukiangalia haya matatizo, tutaiangalia jamii ya Kiislamu, tutaiangalia society yetu, ni aina gani ya matatizo ambayo inayo na yamekuja vipi matatizo haya, na Uislamu wasema nini juu ya matatizo haya, kufanywe nini tuweze kutoka katika matatizo haya, na kabla ya hapo kwa nini tumeingia katika matatizo haya. Yote tukiyatoa katika Qur'ani na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha itakuwa tuna maana tunapozungumza, kwa kuwa Uislamu ni mwendo kamili wa maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 28 aya ya 77 atuambia, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura hii ya Qasas aya ya 77, sura 28 aya ya 77, wabtaghi fima ataka Allahu dar akhira, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, itake nyumba ya akhira. Wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau sehemu yako ya dunia. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, natenda wema kama ambavyo Mwenyezi Mungu amekutendea wema. La tabghi al-fasada fil ard, wala usitake uharibifu fisadi katika ard. Inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin, hakika Mwenyezi Mungu hapendi waharibifu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba wewe kama Muislamu, dunia na akhera ni yako. Kwa hivyo ushughulike na dunia na ushughulike na akhera vile vile. Kwa hivyo tayari kwa aya kama hii Mwenyezi Mungu ameshakwambia kwamba wewe ushughulike na dunia yako kama ambavyo washughulika na akhera yako. Sasa Uislamu ikiwa umekuwea mambo ya kutengeza akhira yako, ni kwa sababu umekwambia ushughulike na akhira yako. Lakini haikukwambia ushughulike na akhira yako tu, halikadhalika umekwambia ushughulike na dunia yako. Sasa ikiwa akhira imekuwekea namna ya kuishughulikia, hayukin kwamba na dunia haikukuwekea namna ya kuishughulikia. Kwa hivyo lazima Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au Uislamu kwa maneno mengine, ni lazima uwe umetuwekea namna ya kushughulika na akhira,
kama ambavyo umetuwekea namna ya kushughulika na dunia. Kwa hivyo, Qur'an, ushahidi Qur'an watuonesha kwamba sisi Waislamu akhira na dunia vyote ni vyetu sisi. Tuvishughulikie vyote. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 20 aya ya 123 mpaka 127 sura ya Twaha aya ya 123 mpaka aya ya 127 baada ya kutueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia baba yetu Adam na mama yetu Hawa kwamba wasiukurubie ule mti aliokataza Mwenyezi Mungu kukurubiwa, na wakaukurubia baada ya kudanganywa na shwani, Mwenyezi Mungu akasema qala hbita minha jamia, shukeni nyote wawili, shukeni. Ba'dhukum li ba'dhin adu, nyi kwa nyinyi mtakuwa ni maadui, yani nyinyi binadamu na shetani ni vita vya maisha hivi. Kama ambavyo amewatezesha katika pepo, basi ni vita moja kwa moja, nyinyi maadui wenyewe kwa wenyewe. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, utakapowajia nyinyi uongofu kutoka kwangu, itakapowajia nyinyi guidance kutoka kwangu, yani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Famanittaba'a hudaya, yoyote atakayefuata uongozi wangu, fala yadhlu wala yashqa, hatapotea wala hatapata tabu. Yoyote atakayefuata uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatapotea wala hatapata shida yoyote. Wa man a'ra an dhikri, na yoyote atayepa nyongo, atakayepa mgongo mawaidha yangu au amri zangu, yoyote ambaye atakahafuati amri zangu, fa innahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha ya dhiki. Famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata uongozi wangu hapotei wala hapati tabu. Waman a'rada 'an dhikri, lakini atakayeupa mgongo huu uongozi wangu, atakayepuuza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo yule atakayezifuata hatapotea wala hatapata tabu, atakayezikengeuka, atakayeziepuka, atakayezikimbia, atakayezipinga, fa inna lahu ma'itan dhanka, atapata maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua akiwa kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira, tasema siku hiyo kwa sababu ya kule yeye kuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, maelekezo ya Mwenyezi Mungu, kuata uongofu wa uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapatikana dhiki na atafufuliwa siku ya kiyama ni kipofu. Atashtuka aseme rabbi lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira, ewe mola wangu, kwa nini umenifufua mimi kipofu hali mimi nilikuwa nikiona, mimi nilikuwa ni mtu na macho yangu, mbona umenifufua mimi kipofu? Qala kadhalik, Mwenyezi Mungu atasema ndio kama hivyo. Ataka ayatuna, aya zetu zilikujilia wewe, fanafitaha ukazipuuza, wa kadhalika alyawma tunsa, na leo wewe kama hivyo hivyo ulivyozipuuza, na wewe leo utapuuza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha katika aya nilizozitaja kwanza, ametuonesha kwamba tusisahau sehemu yetu katika dunia, na tutake ya akhera vile vile. Kisha hapa Mwenyezi Mungu ametuonyesha kwamba kama tutapuuza mwongozo wake,
kama hatutakwenda kama Uislamu unavyotaka, tutakuwa na maisha. Kwa hivyo haiwezekani kwamba Qur'ani, kwa kuiwata Qur'ani, tupate maisha ya dhiki, kisha maisha ya raha tuipate kutokuwa na Qur'ani. Kama tutapa maisha ya dhiki kwa kuiwata Qur'ani, ni sawa na kusema kwamba tukiishika Qur'ani tutapata maisha ya raha. Kwa hivyo vyovyote takavyoifasiri hii yatuonesha kwamba Qur'ani yahusu maisha yetu ya hapa duniani kama ambavyo yahusu maisha yetu ya akhera. Kwa hivyo kwa sababu ya kunyongo, kwa sababu ya kuipa mgongo Qur'ani, sisi tutapata maisha yake. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka. Sasa ukizitazama hizi utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha mambo mawili haya ambayo yashikamana. Yatuonesha namna ambavyo yasaidiana. Namna utakavyoishi katika dunia iwezavyo kukusaidia utakalopata akhera, kama ambavyo yaonesha utakalipata akhera lategemea namna utakavyoishi katika dunia. Na utakavyoishi katika dunia yategemea baina ya kuwa na maisha ya raha na maisha ya dhiki, yategemea kadri gani utafuata Qur'ani au kadri gani utikimbia Qur'ani. Yani maisha ya dunia na akhera, chembele chungereza, ni complementary. Namna unaishi katika dunia na akhera yako, maisha yako ya zote mbili ni complementary. Lazima uelewe hili vizuri sana. Waislamu tusikae tukaona kwamba Uislamu washughulikia akhera tu, dunia haina haja nayo. Wala tusidhani kwamba Uislamu washughulikia dunia tu, akhera huna haja nayo. Kwa hivyo tukiangalia aya mbili hizi utaona kwamba saidiana. Wabtaghi fi ma ata Allahu daral akhirah. Mungu akwambia sasa katika aliyokupa Mwenyezi Mungu nyumba ya akhira. Wala tanasibaka min dunya, na usisahau fungu lako la dunia. Sasa ile fi ma ata Allahu, katika vile atakupa Mungu, akupa wapi? Akupa hapa duniani. Akwambia kila anachokupa yeye Mwenyezi Mungu hapa duniani, vitumie vile uipie akhera. Neema yoyote ambayo Mungu amekupa, ikiwa ni elimu, ikiwa ni mali, ikiwa ni nguvu, ikiwa neema yoyote, tumie ipatie akhera. Kwa sababu kama utaitumia vibaya neema aliyokupa Mungu hapa duniani, basi utaharibu dunia yako. Kwa hivyo utaona maisha yako ya hapa duniani yanafungamano na maisha yako ya akhera. Dunia yako ndiyo utakaoipandia ile utakachokivuna akhera. Chote Mungu akiwa amekupa to, ujue namna ya kuitumia neema ya macho yako. Usimuasie Mwenyezi Mungu. Mungu akiwa amekupa nguvu, ujue namna ya kuzitumia nguvu zako vile anavyotaka Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama nguvu zako hutazitumia kama alivyokuambia, alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu, utakuwa umgia katika wale ambao wamekwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ukitumia vibaya nguvu zako utaona watu, utadhulumu watu, utapiga watu. Sasa mbali na yale yatakayokupata wewe,
leo ukiangalia katika maisha ya kawaida, wakati wetu sisi tunao tunaowakumbuka waliokuwa na nguvu na wakitumia nguvu vibaya, na mwisho wake tumewaona bado wakali hai namna walivyodhoofu, wakawa waonewa, watezwa shere na hana nguvu za kujitetea. Mbali na ile, kuna na wewe maangamifu utakao kumejiletea kwa kutumia nguvu zako vibaya. Halidhalika, ikiwa elimu yako umeitumia vibaya, uitumia kama atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utajiletea matatizo watu utakavyoyaona mbele inshallah. Sasa lakini muhimu ni kwamba tuone vipi Mwenyezi Mungu amevishikamanisha viwili hivi. Wabtaghi fi ma ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Akhira na dunia. Akhira utaitengeneza vizuri kwa kutumia dunia yako vizuri, na akhira utaikosa kwa kuitumia dunia yako vibaya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukumbuke kama Waislamu, hakutuwekea viwili hivi kando akakisema hiki moja ni mbali na kingine ndicho cha Kiislamu. Vyote viwili ni vya Kiislamu, na kwa kuwa kimoja hakisimami bila kingine, kwa Muislamu vyote vina daraja moja. Kwa Muislamu dunia na akhera vina equal status. Ni muhimu sana tulielewe hilo katika mfululizo huu tutakaozungumza. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard. Mungu akwambia vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekutenda wema wewe kwa neema akupa, basi neema yenyewe itumie vizuri. Mungu hakukudhulumu wewe, Mungu hakukonea wewe. Sasa namna wewe utakavyojilinganisha na mwenzio kwa neema uliopawa na Mwenyezi Mungu, haiwi ni kitone ya neema ya Mwenyezi Mungu alionayo juu yako wewe. Ikiwa wewe wajinaki kwa nguvu kumshika binadamu mwenzio, basi kabilisha vipi nguvu zako na nguvu za Mwenyezi Mungu? Ikiwa wewe wajitwaza kwa sababu ya ujuzi wako, elimu yako, elimu yako ni nini mbele ya elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa wewe wajisikia kwa sababu ya mali yako, mali yako ni nini mbele ya mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa muangalie Mwenyezi Mungu mali yake ameyatumia kukuonea wewe. Muangalie Mwenyezi Mungu elimu yake ameitumia kukuonea wewe. Muangalie Mwenyezi Mungu nguvu zake amezitumia kukuonea wewe. Hasha. Elimu ya Mungu, ujuzi wa Mungu, nguvu za Mwenyezi Mungu zote amezitumia kukuneemesha wewe, akakutendea wema. Kwa hivyo wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, na wewe nawe tenda wema kwa ile neema uliyopata na Mwenyezi Mungu, kama ambavyo Mungu amekutenda wema wewe kwa kwa ile neema uliyonayo. Wala tughi al-fasada fil ard, usitumie neema hizi alizokupa Mwenyezi Mungu kutakia uharibifu katika ardhi. Usizitumie vibaya, kwa sababu ukizitumia vizuri utatengeneza maisha, ukitumia vibaya utaharibu maisha. Ukizitumia vizuri utakuwa umeingia manittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa. Mali yako ukiamia kama Mungu atakavyo, hukupotea wala hupati dhiki. Lakini kama hukuyatumia vizuri utaingia katika waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mwenye kupanyongo maamrisho yangu basi atakuwa na maisha ya dhiki. Tukuwa mfano leo katika umma, katika society yoyote, jamii yoyote, ikiwa wenye mali wameyafanyia uchoyo,
banakuwa na maisha gani? Maisha tandhanka. Mfahamu kila dini, kila fikra, kila ideology ina concept zake. Dhiki ni nini? Dhiki sio umuone mtu apanda magari mazuri. Sio umuone mtu apanda ana nyumba nzuri. Amali tumbi nzima. Ukaona ana dhiki. Weza kuwa hana dhiki ya tumbo, chakula apata. Hana dhiki ya nguo, vaa nguo nzuri. Hana dhiki ya malazi, ana malazi mazuri. Lakini aweza kuwa zote zile hazina maana yake, ana dhiki ya hapa. Ana wasiwasi. Wewe ukimwona nde, wamuona kwa kuwa yuko hali nzuri. Lakini lao una kamera waweza kumpiga ndani ya chumba chake, ingia katika bedroom yake amekaa, utasikitikia binadamu yule. Lau waangalia meza yake iliyoko ubavuni mwa kitanda chake, ukahesabu tupa za tembe anazokula kabla ya kulala. Ana kila aina ya tembe, basi mwingine amshinda daktari namna azijuavyo yeye. Akiingia hiyo gari unayoiona wewe ni nzuri sana, haamini kuipeleka kabla hajabofya vidude vyote vya kufunga milango. Aogopa kutukuliwa. Nyumba yake ina kila aina ya vyuma, madirishani, mlangoni, havitoshi, anaweka na askari, na mbwa, anaweka na electronic gadget za kumuona aingiaye. Sasa maisha gani? Waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishan dhanka. Si maisha raha. Maisha ya binadamu ujifunge mwenyewe. Bapi waojela uwekewa askari wa kuwatunza. Wewe uzunguke na bodyguard. Sasa wewe na yule mahabusu ni tofauti gani? Yule atunzwa na askari na wewe atunzwa na askari. Lakini kama ungekuwa tumefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ungekuwa na absolute security. Ungekuwa hakuna wasiwasi. Leo kiangalia mashamba yetu, kila mwenye shamba lake ajaribu kutia sengenge, ajaribu kuweka na mbwa. Na mashamba yale yale jana yalikuwa hayana sengenge wala hayaibiwi. Kwa nini? Kwa sababu leo mtu hata akaokota embe bovu utamtoa mbio. Zamani ilikuwa apitaye akitukua ndimu hakuna wasiwasi, akitukua limau hakuna wasiwasi, akiokota nazi iliyoanguka hakuna wasiwasi. Bora asianze kuzitunda zote, lakini ikiwa ni ya kutukua kwenda kupikia kula chake alikuwa hakuna mzuiaye. Matokeo yake nini? Ile sadaka unaoitoa ya kumhusu mtu atukue limau, atukue na ndimu, ilikuwa yamfanya yule awe ni askari yako. Kwa sababu kwake yeye ni mala halile shamba likibakia na mazao, kwa sababu na yeye ndipo apako ndimu yake, na wewe haikutii hasara ile ndimu moja akichukua yule. Lakini ulipokuwa wewe vihifadhi visukuliwe kimoja kimoja, vyatukuliwa vyote. Waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Tungefuata ile maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwamba nampandia naye ana sadaka yake, na ile miti nayo ina zaka yake, ilikuwa hakuna wasiwasi kama ilivyokuwa hakuna wasiwasi zamani. Kwa hivyo wa ahsin kama ahsana Allahu ilayhi wala tughil fasada fil ardh. Fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wema. Mungu amekufanyia wema, amekupa alivyo navyo. Na yeye ndiye alikwambia katika hicho alichokupa, na kidogo mpe mwenzako.
ikiwa ni elimu, kukupa si lazima iwe ni pesa, si lazima iwe ni mali, ni neema yoyote. Ni kumpa mtu elimu ulionayo na wewe ukatoa ukampa. Una cheo usikitumie vibaya ukamtesea mwenzio, ukitumie cheo kile kumsaidia mwenzio ndio kumpa neema aliyokupa. Mungu ankupa neema ya cheo, cheo kile kimekupa uwezo wewe ya vitu fulani kuvitoa, basi toa uwape wenzio. Na nikikwambia toa, nasema tena si lazima iwe ni mali. Ni mahali waweza kumsemea vizuri mwenzio akapata kazi. Pia umetoa. Wajua mimi huyu nikisema na fulani muangalie, huyu atamwangalia basi msaidie. Kisha utaona Mwenyezi Mungu amekwambia hizo mbili, famani saba hudaya, mwenye kufuata uongozi wangu, fala yadhillu wala yashqa, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Sasa maisha ya raha na maisha ya dhiki yamo mikononi mwako. Wataka raha, fuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wataka dhiki, kata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu Uislamu wahusu dunia na akhera, usiseme maamrisho ya Mwenyezi Mungu ni yale yanayohusu sala na saumu na hija tu. Ni maisha yako yote, ni namna utakavyokwenda maadamu Mwenyezi Mungu amekwambia ukenda njiani nenda namna hii, basi fuata uende na ile. Usipokwenda vile akwambiavyo Mwenyezi Mungu kwenda, utajiletea matatizo tu. Baadhi ya matatizo waweza kuyaona kwa mara moja, baadhi yake huwezi kuyaona kwa mara moja, yachukua muda, lakini mwishowe huna kazi hili. Sasa wewe ni lazima uwe na imani kwamba yale anayoamrisha Mwenyezi Mungu yana kheri na wewe, na yale anayokataza Mwenyezi Mungu yana shari na wewe. Kwa hivyo fuata amri ya Mwenyezi Mungu na jiepushe na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Sasa tukiangalia sisi maisha yetu, sisi Waislamu kwa jumla, haswa sisi huku kwetu, maisha yetu, kila mmoja ajua maisha yetu tulionao. Na nazungumza kwa jumla, sizungumzi exceptions. Wako mmoja mmoja katika sisi watakuwa ni tofauti, lakini kwa jumla mujtamaa wetu, society yetu generally, sisi tukijiuliza maisha yetu ni ya raha au ni ya dhiki, nadhani moja kwa moja kila mtu ajua kwa kuwa maisha yetu ni ya dhiki. Wako mmoja wawili katika sisi, alhamdulillah, lakini kwa jumla maisha yetu sisi ni ya dhiki. Sasa ikiwa maisha yetu ni ya dhiki, twaingia katika kundi gani sisi? La famani taba hudaya fala yadhillu wala yashqa, au ingia katika kundi la waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka? Tutaona moja kwa moja sisi twaingia katika hili kundi la pili. Ma'ishatan dhanka ndio yetu sisi, maisha ya dhiki ndio maisha tulionao sisi. Kwa hivyo sisi tutakuwa moja kwa moja twaingia katika waman a'rada an dhikri. Kwa hivyo kwa sisi tume yapa nyongo maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Uongozi wa Mwenyezi Mungu tumeupa mgongo sisi. Tungajiita Waislamu. Kwa hivyo barometa yetu au thermometa yetu ni hii maisha ya dhiki. Kwa maisha ya dhiki tulionayo, tutajua kwa sisi tumemwasi Mwenyezi Mungu. Kama jamii, kama mujtama, kama society, sisi tumemwasi Mwenyezi Mungu. Tumeacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo njia peke yake ya kurudi tuwe na hayo maisha ya ni kurudi tukamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi maisha yetu ni mabaya. Tukijiangalia
kilimu, educationally, Waislamu tuko nyuma. Elimu ya kihiyo itwayo ya kidunia na elimu ya kidini. Elimu ya kidini sisi tuko nyuma sana sana sana. Na dalili ndogo moja tu ya kutuonyesha sisi batuko nyuma sana katika upande wa kidini ni kwamba leo katika mwaka huu, katika karne ya 20, kwapatikana vijana wa Kiislamu wasiojua kusoma Qur'ani. Wata mengine. Leo kwapatikana vijana wa Kiislamu ambao hawajui kuisoma Qur'ani, hawajui alifu be. Leo katika mujtamaa wa Kiislamu kuwapakana watu ambao hawajui kuoga janaba. Mimi nilipotoa kitabu vile vidogo vidogo vya kufundisha hali nne za mke, hamwezi kuamini, bwana mmoja amekuja kwangu mimi, umri wake ni miaka 60. Amekunishukuru kwa kitabu kile kidogo. Na katika shukrani zake anambia, kabla ya kusoma kitabu chako, mimi nilikusijui kwamba watu huoga janaba. Na mimi umri wangu ni miaka 60. Na katika umri wangu wa miaka 60 nina hakika, anambia, nina hakika miaka 30 sijawata swala ya jamaa mimi. Katika miaka yake 60, miaka 30 hajawata yeye swala ya jamaa. Lakini yeye akimaliza shughuli yake na mke wake akioga tu kisha akaenda kiswali. Hajui kwamba kuna josho maalum la kidini la kuoga ukimaliza shughuli ile. Sasa huyo ni mmoja ambaye alikuwa na shajaa ya kabili na kunambia. Wangapi hawakunambia au hawana shajaa ya kabili? Sasa hali madogo katika upande wa dini. Tuko nyuma kabisa. Dini yetu hatuijui. Mambo ya kawaida madogo madogo. Uislamu wetu ni Uislamu wa kabila. Sio Uislamu wa Kiislamu. Uislamu wa Kiislamu ni Uislamu wa imani na ujuzi wa ile imani ulionayo. Wetu ni Uislamu wa kabila. Uislamu wa kabila ni upi? Ni Uislamu wa wewe kufanya yote yanayokatazwa na Uislamu lakini ukadai kuwa bado Muislamu. Kabila yako ndio haibadiliki kwa maasi ya ufanyayo. Wewe ukiwa umdigo, ni mdigo ukiswali, ni mdigo kilewa. Wewe ukiwa ni mkamba, ni mkamba ukifunga, ni mkamba ukizini. Yani ibada na maasi haibadilishi kabila yako. Lakini Uislamu waathiriwa na maasia unayofanya kama ambavyo waathiriwa na ibada unayofanya. Lakini sisi nasi leo humu mwetu, Uislamu ni kabila. Wewe umezaliwa ni Muislamu, umpawa jina la Abdillahi, hujui alifu be, hujui swala yako. Lau wenda swali wewe ukakuta watu katikati ya swala ukawa ushatanguliwa na rakaa moja au mbili, utaunga watu wakitoa salamu na wewe utatoa salamu. Uanuke ende zako. Na hutaki wewe mtu akwambie wewe hujui. Haswa ikiwa mtu yule amelekea kidogo kuonekana ni mtu amekuja baada yako katika Uislamu.
Kwa sababu wewe ni mali yako ule Uislamu, ni dini yako. Utaufanya vile utakavyo wewe. Sasa Uislamu si hivyo. Sisi kwa sababu tumekuwa na fikra hii ya kuwa Uislamu ni mali yetu, tutaufanya vile tutakavyo, tumekuwa hivi. Leo dini yetu hatuijui na bado twanaki na kujigamba kwamba sisi ni Waislamu. Tuko nyuma, hatuijui dini yetu. Hai jambo jambo ngama shamba shamba kukalikumpia bakia, lakini miji mikubwa kama Mombasa tuwajinga wa kuijua dini yetu, hatuijui kabisa. Na ukija kwa upande dunia, elimu ya kidunia hali kadhalika. Jile sehemu ambazo ndio Waislamu waliko kwa wingi, ndiko utakapoona wengi walivyoanga katika mitihani. Zile skuli ambazo nzo pande ambako kuna Waislamu, ndizo utakazoziona ziko mwisho zinshikia. Waislamu wakikabilishwa na sio kwa Waislamu, wako nyuma katika dini, ilmu ya kidunia, kama ambavyo wako nyuma katika ilmu ya akhera. Kwa hivyo wamekuwa dunia hawanayo na akhera hawanayo. Kwa sababu akhera utaipata kwa kuijua hiyo dini yako utakaoifanyia hiyo ibada ya kuipatia akhera. Na dunia utaweza kuifaidi kwa kuwa na hiyo elimu ya kidunia ukaweza kuitengenezea hiyo. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira. Sasa huna hata ile elimu ya kidunia, utaitumia vipi hiyo dunia kuitumia akhera? Kwa hivyo tuko nyuma katika elimu ya kidini, tuko nyuma katika elimu ya kidunia. Tukija katika mambo ya kijamii au mambo ya kiroho, socially and morally, Waislamu tuko nyuma. Waislamu hatuna sisi social clubs zetu. Hatuna. Na ikiwa iko social club, is being abused. Ikiwa iko social club, iko nadi ya kijamii, yatumiwa vibaya. Hatumiwi kama inavyotumiwa na wasiokuwa Waislamu wanavyozitumia nadi zao. Ukiwaangalia wasiokuwa Waislamu wanavyozitumia social clubs zao na Waislamu wanavyozitumia social clubs zao, utaona ni baina samai wal ardh. Sisi zetu hatuna, na chache tulizonazo twazitumia vibaya. Itakuwa ni mahali pa kutezea kamari, patakuwa ni mahali pa kufanyia uchafu, ndipo watu watakapopata faragha ya kufanya uchafu. Matokeo yake ni kwamba Waislamu katika mambo ya social, katika national life, katika maisha yetu ya taifa, huwaoni Waislamu. Na ukimwona ni mmoja. Ukiangalia Waislamu katika swimming, kuogelea pwani, mashindano ya kuogelea pwani, humuoni Muislamu ambaye atashine, atajitokeza. Wataanza za kwanza, hoja ya kwanza, ya pili, kuisha nje. Hawezi kwenda kuwakilisha nchi yake, sababu si mambo ambayo yana umuhimu. Ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, alimu auladakum sibahata warimaya, wafundisheni watoto wenu kuogelea na kufuma, kulenga shabaha. Ukiangalia mashindano ya kupiga risasi, kupiga kulenga shabaha kwa bunduki, humuoni Muislamu, ingawa kuna amri ya Mtume. Ukiangalia kuogelea pwani, hamna Muislamu. Ukiangalia mpira, hamna Muislamu, akiwako ni mmoja. Ukiangalia katika mashindano ya mbio, hamna Waislamu.
Waislamu wako nyuma katika mambo social na wameikana zile nafasi za kijamii zilizoko, kwa hivyo na katika